Simu yako nilikuwa sija kuelewa vizuri. Mawimbi sio mazuri, nikawa nasikia kama vurugu vurugu. Kuna habari gani dada? Habari iliyopa ni nzuri, nzuri kabisa. Kwanza pole na safari. Asante. Yaani juzi hapa barua ililetwa ya posa. Na ilipoletwa barua ya posa, mwanangu anataka kuolewa. Na mahari nimechukua. Sasa nikaona nisikae na ile pesa peke yake, nikuite wewe kakaangu uje tuipange, tujue nani atachukua hiki na nani atachukua hiki kile. Kwa nikaona uje sasa tuangalie sasa ile hela tutagawa vipi ili wewe mwenyewe upate na mimi nipate. Jambo la heri hilo kakaangu. Ndio adabu gani? Kipindi mtoto alivofaulu darasa la 7 tuliitana kikao hapa. Tukachangishana mwana 500 mwana daftari mpaka mtoto kamaliza shule. Leo hii masuala ya maana unamaliza mwenyewe. Una ujasiri gani wewe mtoto wa kike kupanga mahari ya mtoto? Mie ndo kaka yako, mie ndo kichwa cha familia. Mtoto katokea mchumba, kabla ya kitu chochote kuchukua barua, si ilibidi uniite. Sasa umenitia nini? Siongeuzesha mwana mwenyewe bwana. Si yani hela ninayo bado haijaenda popote kaka. Ninayo pesa. Ngapi umechukua? Na ameshafikia umri wa kuolewa na mimi maisha yaliyo hapa nyumbani ni magumu, siwezi kukaa, sina kipato chochote. Nikaona bora nichukue hiyo hela tumuozeshe. Kwani nimekosea? Ngapi umechukua? 200,000. Mtoto tumemuozesha bei ya jogoo yule. Mtoto ana bongi la wowoo. Mtoto yuko bulbul. Ni pisikali. Pisikali kwa 200,000 jamani. Hata kama tuna njaa, vitu vingine tu tunaulizana hata kwenye WhatsApp kimya kimya. Sasa jamani, vitu vingine nitaonekana mimi mkorofi, lakini yule mwanao kama ndo tunamtia hapo kitambaa cheupe fote fote Vatikani, sijui ndo tunamtia huko bichi kidimbwi, hamna mkupuo mmoja tu mtu kulala naye mpaka asubuhi 200,000 laki. Haya, tunampa mtu milele amina kwa 200,000 dadangu. Anyway, muiteni huyo bibie ni muone na huyo bwana harusi. Mambo yasiwe mengi. Sasa bwana harusi wa nini tena? Nataka nione wote, nimuone bi harusi, nimuone na bi harusi. Mambo yasiwe mengi, nimuone. Niwaone wote. Ita sasa nimuone. Alafu nitaongea naye mwenyewe. Ataongeza hela. Ataongea naye nini? Ataminishamaliza. Ataongeza hela bwana, hatuwezi kumtoa pisi kali kwa 200,000. Tunamuuza mtoto bei ya jogoo. Sawa. Pigia simu. Hakuna cha kujaji wala cha kujali. Shikamo. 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 Maraba. Kwema. Kwema. Tupo. Shikamo. Tupo. Maraba mkwe wangu karibu. Bwana, kuna kiseti. Sio huyu hapa mtu, huyu hapa mkwe wako huyu hapa. OG. Original. Faripupa original. Eh, baba Ashura. Ila sokunza. Dada. Mkuu wetu ni yupi ya? Huyu hapa huyu. Mimi? Huyu huko. Eh. Kama na ndo mkuu wetu. Beautiful girl mimi. Uchuro. Hebu sema ndizi. Eh? Sema ndizi. Nje kutoka. Kwa nini ndo kwenye barua alivyorudisha majibu kuna maswala ndio? Oya tunaelewana au nitafute mawe mzee? Baba mkuu baba pai. Eh. Ndizi. Sema vizuri. Ndizi. Hebu mwiteni huyo Ashura kwanza kabla sijatoa maamuzi. Ashura! Be! Ashura! Nakuja. Kaa. Kaa. Nikae naye tu huko baba mkuu. Tulia. Eh, wewe Ashura. Mchumba wako hapo yuko wapi kati yao wawili? Huyu mwope. Yupi? Yule kule. Subhanallah. Kile kupata nini mwanangu? Mbona mbona ubaya huo? Imekuaje kwenda kutuletea kituko katika familia? Lakini kaka, kwani ana tatizo gani jamani? Wewe huoni kwa ana tatizo huyo? Maana kuna uremavu, labda mtu mremavu wa kiungo kimoja. Ni mremavu wa mwili mzima wewe. Usiniambie sio vizuri, Jagul. Jagul. Tatamburisha vipi marafiki zangu wa Kiarabu? Sasa mjomba ni dini gani nasema? Usiniambie mjomba. Mama, mjomba lakini mbona hivi? Nasemaje? Hiyo pesa uliyotoa yani kama umebeti. Hapa hakuna mke. Huwezi kupata mke mwanangu, huwezi kuolewa na mtu wa ajabu kama wewe. Mama ongea na mjomba. Wewe usiniambie ongea na mjomba. Dada tunaelewana vizuri au hatuelewani? Kaka lakini mbona uko mkorofi lakini? Basi kama mimi mkorofi ni mpelana tu. Kaka subiri kwanza. Navua nguo basi. Kaka subiri naomba. Sasa manake nini? Kwani si heshimiki? Kwani uko unaheshimu? Huyu ni mwanamke gani wewe? Jikatae.
Nisikilize. Nenda kwa asili hii ukojikatae. Sasa mimi nalikataa vipi sasa? Wewe ondoka basi, au mpaka nikupige. Nimetoa. Ondoka. Toka zako hela yako kama umebeti. Ondoka lakini. Sijampenda ana mvuto na mimi. Sasa mimi ndo nimempenda sasa. Ondoke. Sio unampenda mimi fupi. Toka, toka kwa na uko wetu. Ondoke mjomba mnyoma. Uwezi kuoa hapa. Eh, safi tu wewe. Unaoa nini sasa? Unaoa nini? Poa tu wewe. Vipi kwani? Toka zako. Kaka basi hebu tulia basi kaka. Sasa huyu dada naye unashindwa kuiliwa. Mtu ni mremavu jamani. Kwani ana kasoro gani lakini usio mbona amekamilika? Haya tuachane huo uremavu haya. Hana meno, atakula mahindi yule. Tununue mahindi ya kuchoma. Yule hawezi okay, kufungua soda. Hawezi hata kufungua soda jamani. Tuangalieni vitu vingine kwenye familia. Sio mnapokea pokea tu hapo. Si lazima kufungua na meno. Sio atafungua na ope na mimi ndio. Shida yako nini? Nimempenda hivyo hivyo. Umempenda hivyo hivyo? Ndio. Hamna na mwingine? Nimeona yule ndio sijaona ingine. Dadangu sogeni mwachie lana mtoto. Sogeni funguo zote. Ah, sogeni funguo zote. Sogea basi. Kwa nini nakusishimiki dawara? Hebu sogea basi ni funguo zote. Takufulia nguo mie. Uone jinsi nilivyo. Alafu nikikwambia yule ni mremavu ndio utaona kati ya mjomba na yule nani kanyooka. Huu ni mchere wa Mbeya. Tavua nguo kweli mimi. Jagul! Jagul!